Ntuku e mwenyu maya kuthithia ndio nga kaunti ni ya Meru ntuku ya Narwa Mutongeria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni akinyete kaunti ni Embu ni amenerete thirikari ya Kenya Kwanza kiuga ni angarateni weti na mbere bunde bure bwari bukuoneka kiri rwangi rwa kithomo ni achokete ameneria thirikari ya kaunti Embu ni kweberia biashara thokone nene ya kiuga kinya uthondeki bure bwari buthithike butambiriria kinya mieri itantatu nyumene. Rita Mwaniki ena rugonoru. Mutongoria wa kiama kia Wiper niwe Kalonzo Musyoka ni userete miena ngurani ya kaunti ya Embu. Guku akirutaga mavitia atongoria a thirikari iria ikuo gwa kavinda gaka ya Kenya Kwanza iria itongoretwe ni ndagitari William Ruto ni undu wa magoti mengi maria makathikitwe miena ngurani. Undu uria urasungirira ngarama ya muturire kwambatirira na gikiro kinene. Pia hii Kenya Kwanza mutapelekwa nyumbani na ushuru. Ushuru kila mahali. Baya. Mumeona tangu Kenya Kwanza achukue mamlaka. Shida ni mbili. Shida moja ni gharama ya maisha. Na unatozwa ushuru kwa nguvu upende usipende. Utamwa kutoa kodi ni kutoa kwa area. Guku akirutaga atongoria ngura ni mavitia nyundo wa gutumira nae mbia cia mwingi. Na bareru Kalonzo arauga no anginya a Kenya onthe maregane na utongoria uyu. Natia mvua wengine wakidhani na El Nino wakakula pesa hata El Nino. Walioko sasa mamlakani kazi yao ni uporaji. Time has come tuseme enough is enough. Na kusema, unajua tulikuwa tukisema punda amechoka. Sasa punda wacha kuchoka, ameanguka chini na mzigo. Na guku thini wa tauni ya Embu ni uraruta mavitia atongoria aria marutire avuri mbiasara athoko thini wa thoko iria ngoro waliria gutari wira urutetwe nginyagia riu mieri itandatu mivituku. Akaja hapa tarehe 26 mwezi Mei na leo tuko February. Mkaambiwa mtajengewa hapa parking area ya ghorofa saba. Sasa mimi nawaambia Kenya Kwanza, kama hawata na wakatoa watu zaidi ya 3000 hapo, hawana mahali ya kwenda. Wananchi wanasema kama hamujengi hii project 26 of May wanawangojea. Hakuna contractor, hakuna dalili yoyote, na rais mzima anakuja kuandaa watu wa Embu, atawajengea. Basi waambie Kalonzo amewaambia usipofanya hivyo, in June tutarudi tuambie watu wetu warudi mahali walipo. Ngiripotira Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbita kwa Rita Mwaniki, wa Musiri.